Nchi za kimagharibi pamoja na Marekani zinamchafua Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, miongoni mwa vijana ambao wamechukua usukani kuiongoza serikali ya Burkina Faso akitokea katika jeshi baada ya kufanya mapinduzi. Hata hivyo, katika hali isiyokuwa ya kawaida, jina la Kapteni Ibrahim Traore, kiongozi kijana wa Burkina Faso anayejitambulisha kama mpigania haki za Waafrika, limeingia katika vichwa vya habari vya ulimwengu, si kwa mapinduzi aliyoyafanya tu, bali kwa kile kinachotajwa kuwa ni shinikizo kutoka kwa Marekani kutaka kukamatwa. Hata hivyo, ni Marekani ambayo ilianzisha namna ya kutengeneza figisu, kama wasemavyo Waswahili, juu ya kutaka kumchafua Ibrahim Traore. Ni tuhuma ambazo kwanza zilitolewa na Michael Langley, ambaye ni kamanda wa kikosi cha Marekani cha Afrika kinachoitwa United States Africa Command, AFRICOM. Katika kikao rasmi cha baraza la Seneti la Marekani, Langley aliitwa kutoa tathmini kuhusu hali ya usalama barani Afrika, na katika maelezo yake akamtaja wazi Kapteni Ibrahim Traore, akisema kwamba anatumia dhahabu ya taifa lake kujilinda binafsi badala ya kuwalinda wananchi, na akaongeza kuwa kuna haja ya kumchukulia hatua kali za kimataifa, alisema Langley baada ya kuitwa katika kikao hicho. Hata hivyo, wakati huu baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi navyo pia vinaanza kutengeneza chuki na kutoa kauli ambazo ni za kumchafua bwana Ibrahim Traore. Kupitia tovuti ya shirika la habari la BBC limeandika taarifa inayosema kwamba Ibrahim Traore, habari potofu zinazotumiwa kumtukuza kiongozi huyu wa kijeshi, wakimaanisha kwamba sifa ambazo anapewa Ibrahim Traore hastahili kupewa sifa hizo. Kupitia shirika la habari la BBC kupitia tovuti yake limeandika kwamba mamia video zimetolewa na IA, kwa maana ya artificial intelligence, kwa maana ya akili mnembe, zikimuonyesha bwana Traore kama shujaa wa Afrika nzima, nyingi zikiwa ni taarifa za uongo, zimekuwa zikijia kwenye mitandao ya kijamii kote Afrika kusini mwa jangwa la Sahara tangu mwishoni mwa mwezi Aprili. Hata hivyo, shirika hilo la habari la BBC katika tovuti yake limeendelea kuandika kwamba mwenendo huo ni mkubwa, huku watumiaji wa mitandao ya kijamii kwenye kurasa za X, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp na YouTube kutoka nchi kama Nigeria, Ghana na Kenya wanamsifu bwana Ibrahim Traore kama mfano wa viongozi wengine wa Afrika. Lakini kwa mujibu wa shirika hilo la BBC, wakatoa takwimu juu ya namna ambavyo bwana Ibrahim Traore anavyokubalika, wakionyesha Nigeria wanavyomkubali, Kenya, Afrika Kusini, hata Marekani, Ghana, Uingereza, Ufaransa, Indonesia na maeneo mengine katika ulimwengu. Kiongozi huyo wa kijeshi wa Burkina Faso mwenye umri wa miaka 37, ambaye alichukua madaraka ya taifa hilo la Afrika Magharibi mwaka 2022, kwa mujibu wa BBC, wanadai anajionyesha kama bingwa wa kupinga ubeberu, na amekosoa kile anachokiona kuwa ni uingiliaji wa madola ya Magharibi, hususan Ufaransa, huku akiweka Urusi kama mshirika wa kimkakati. Kwa mujibu wa shirika hilo la habari la BBC, wanasema kwamba chini ya Traore, Burkina Faso imeshuhudiwa kuzorota kwa demokrasia, huku ripoti za waandishi wa habari na wakosoaji wakizuiliwa na kuandikishwa jeshini. Ripoti za hivi karibuni za Human Rights Watch zinadai kushutumu vikosi vya serikali kwa kuua takribani raia 100 katika shambulio la mwezi Machi, lakini kuonekana kwa Traore mara nyingi hadharani kumesaidia kujenga taswira yenye nguvu ambayo inasikika kimataifa, na Burkina Faso ikivuta umati wa wafuasi kwenye mitaa ya mji mkuu wa Wagadugu. Hata hivyo, shirika hilo linaona kwamba pengine Ibrahim Traore anapewa sifa asizostahili, huku ndiko kumchafua bwana Ibrahim Traore. Na hata hivyo, wameelezea juu ya akiba ya dhahabu, ambapo wanasema akaunti za mitandao ya kijamii za Pan-Africanisti kwa mara ya kwanza zilianza kukuza hadhi ya Traore aliposafiri kwa ndege hadi St. Petersburg kwa ajili ya mkutano na wakuu wa Urusi na Afrika mwaka 2023 mwezi Julai, na picha zake akiwa na rais wa Urusi bwana Putin, na hotuba yake iliyosambazwa sana mitandaoni, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, jambo ambalo limeongeza umaarufu wa bwana Ibrahim Traore katika eneo hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yanaelezwa na mataifa ya magharibi pamoja na mashirika makubwa ya habari ulimwenguni juu ya namna Ibrahim Traore alivyokuwa maarufu, lakini wao wanaona kwamba ni umaarufu ambao hastahili, na huku ndiko kumpaka matope bwana Ibrahim Traore ambaye ameonekana kuwa shujaa katika bara la Afrika kutokana na kile ambacho wengi wamekiona na kukisikia. Nchini kwake wamemkubali, lakini pia hata mataifa mengine
ya nje ya Burkina Faso nao pia wanamkubali Ibrahim Traore. Wewe unasemaje? Nafasi ni ya kwako, unaweza ukalike, ukacomment, lakini ikiwa bado hujasubscribe ni wakati wako wa kufanya hivyo ili uweze kuyafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi naitwa Adam Hussein.